Ngoma zangu kama dawa, yani unavyonicheki hapa ni MC wako, MC Khalifa, MC Informa. Kwa mwanangu niko na swali, habari yako kwanza? Nzuri. Kwa salama. Ndio. Yeah. Mbona kama unaboeka boeka? Hapana, unajua tumemaliza Ramadhani saa ndo kawaida. Niko na swali takani kuulize. Ndio. Hivi niko na 42. Mhm. 42. Ukianza nyuma mbili ziko ngapi hadi 42? 42 ukianza nyuma. Yani ndio ufike 42 unapata mbili ngapi? Napata hebu jaribu haraka haraka. 2 42. Unapata what did you say? 42. Umeweza mwanangu, mbona umesoma? Hapana, nimejaribu kiasi hivyo. Fresh kwa mwanangu, mambo vipi? Poa. Kwa salama. Yes. Niko na swali. Yes, swali gani bro unaweza kuniuliza? Niko na 41, si ndio? Hiyo ukiangalia kutoka kwa 1 hadi 41 uko na moja ngapi? Haraka haraka. Hiyo siwezi nikajibu. Hebu jaribu, ziko ngapi kama moja? Hebu jaribu. Tumekucha. Umesemaje? Niko na 41, si ndio? Huko nyuma moja ni moja, ziko ngapi hadi 41? Nyuma wapi? Tukianza nyuma huko, si 41 kuna ile moja, kuna 11 zinakuwa mbili ukielekea mbele. Hebu jaribu. Tukitoa moja kuna matokeo. Kulibaki 40. 40 sio? Umeweza maana huko sawa. Uko poa? Jina lako nani umesema? Naitwa Musa, nickname naitwa Thomas Mula. Mmeja shule? Shule tunaendelea bado tu. Yes. Sawa, asante.